Garissa wameahidi kushirikiana na serikali katika vita dhidi ya ugaidi, kwani hali hiyo imelemaza baadhi ya miradi ya maendeleo. Wakizungumza baada ya mkutano na maafisa wa usalama, baadhi ya viongozi wa kisiasa, machifu na wazee, mratibu wa kaunti ya Garissa Boaz Cherutich alisema wananchi wameahidi kushirikiana kwa karibu na serikali kwa kutoa habari kuhusu washukiwa wa ugaidi. Na vile mnavyojua ni kwamba wazee wako na jukumu kubwa sana kuhakikisha kwamba kuna amani na utengamano katika vijiji, na tukaelewana kwamba wakirudi nyumbani wakae na ushirikiano mzuri pamoja na machiefs wetu ili waweze kuangalia yafuatayo. Ya kwanza kabisa kuhakikisha kwamba maneno ya amani yamerudi kuwa sawa. Tunataka kufukusana na wale wakora ambao ni Al-Shabaab ambao wamejaribu kufuruka amani katika sehemu zetu. Na kwa hivyo kuanzia leo tutakuwa na hawa wazee ambao watatoka nje ili kusunguka katika vijiji na kila nyumba. Leo tumekuja hapa Bura East ili tuongee na wazee wetu, kina mama na mavijana kuhusu hii maneno ya Al-Shabaab. Na tumekubaliana kwa kauli moja, sisi viongozi na wazee wetu, kina mama, vijana, maulamas, sheikhs, ili tupambane na Al-Shabaab kwa kauli moja. Na tulitoa vidokezo nyingi sana. Vidokezo ambayo ya kwanza ambayo ilikuwa muhimu kabisa kwangu ni ile wazee walisema ya kwamba wao watajitolea, watapanga wazee kadhaa katika kile kijiji na wataenda, because tunajua hawa jamaa wanakaa wapi, makamp zao wanakaa kina nani. Tunatuma timu ya wazee waende wakae na wao, waseme watoke kutoka ardhi yetu, la sivyo ni mapambano between them na wananchi na wakazi wa Pafi, hata si serikali. So tunatoa didi kwa wale jamaa Al-Shabaab ya kwamba tunatuma wazee waende.